hate men. Kabisa. Tunapambana na mifumo ambayo ni ya kandamizi na ni mifumo ambayo inawadhibu wote wanawake na wanaume squarely, by the way. Propagate women against men. Hoyo mwanamke mwanaume wako amefanya hivi. Mwambie hivi. Mwache. Mwambie naye mjinga huyo. Hana. Yo. Because there's some really good men who also carry these principles of it's about humanity, utu. Lakini you see them destroyed by women who, of course, from their own bitter experiences. I am loving the different perspectives, sawa. And what I want to say is that, ladies, this is a safe space. Nataka wanawake wanaoishi ndani ya ndoa. Sio wanawake waliofariki ndani ya ndoa pamoja na kwamba hawana majeneza. You understand what I mean? Yaani mvulana ukimpiga msichana, shule nzima inainuka. Lakini msichana akitupiga, tunaambiwa it's okay. Nikamwambia that's wrong. So I think kuna haja ya kuelewa feminine ni nini na haki za binadamu ni nini na ufeminine sio kwamba I have to push a man down for me to get up, but also I don't need to put myself down ili wewe mwanaume uonyeshe kwamba you're a man. Kuna jamii nyingine ambao wanawake mpaka kutumia simu ikiisha chaji inabidi mume wako atoe ruhusa. Wanasema wanaziweka kwenye vikapu. Wanaweka simu kwenye vikapu zinapelekwa mji wa pili ambao una umeme, mnachajiwa ndio mnaletewa ndio mnaweza mkatumia.